Maisha ilikuwa sawa kabisa mwanzo. Ilikuwa mbele, mbele ilikuwa mzuri sana. Eh. Hata kikombe tulikuwa tunakunywa chai kikombe moja. Tunakula kijikombe moja sakula. Mapenzi. Ah, love. Kalikuwa ka love too much. Sasa, baadaye alipinduka. Tukaenda igembe huko pale kunaitwa kifuko na pale nikatakatia panga hii. Panga hii alikatakata sana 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 sana. Sina hata njizo hakuna. Na mkono unaona ilikata ikakufa. Na mguu. Sana na saa tisa hapo. Mimi nikaguya saa sita. Nikamkuta ako na mchana form 4 kwa kitanda yangu. Kwa kitanda yako? Ni. Kumuuliza swali, kwa nini unalala na mtu mwingine kwa kitanda yangu kwa nini? Na najua niko na mtoto ananyonya. Aliniambia hiyo kitanda ni mimi mwenye kununua. Si sawa? Akanitiza panga. Nikampatia. Akaniambia leta ile nia kunua. Anora kibanga. Anatengeneza panga. Amekwambia ananoa kwa nini ama ananoa tu? Si atembea naye kwa sababu inaweza kuwa iko kamuti atakata nini? Oh, kanata hiyo. Kwanza tena niko na katoto hapa kandogo. Si hata ndeta hata tukuni. Si ni kweli? Huko na kumbe ndike panga ndani wekiro. Hello guys, welcome to Paris Mbudia TV. My name is Rispa Kenda and today I'm in Nakuru County. Nimetembea place inaitwa Mbaroko. I'm here to give you guys a story of a lady mwenye tutakuwa tunachapa na yeye story leo. And as you all know guys, Paris Mbudia TV, we go over and beyond to bring you stories that enlighten you, inspire you and also educate you. So guys, without forgetting our sponsors for today, Timeless Medical Spa, I told you they are located at Lavington Mall, 6th floor. Wako pale, if you have any issues with your skin, visit them and you'll be sorted. So leo, niko hapa Mbaroko, nitakuwa nachapa story with one lady, atupatie story yake, and I hope guys, you're going to learn something from it. And also, kama sisi Paris Mbudia TV, mnajua venye si ucheza. So yeah, without further ado, I will introduce my guest today. Karibu sana kwenye Paris Mbudia TV. Karibu sana. Habari yako? Mzuri sana. Uko salama? Niko salama, Yesu ni Bwana. Ananipenda sana mpaka sasa niko hapa. Aya, angalia ile kamera, ambia watu jina yako, ulizaliwa wapi? Mimi jina langu naitwa Rosana Kadure. Kwetu ni Meru. Pari kunaitwa Tigania Meru North, Tigania West. Akide location Choro sub location. Nini huko kwetu ndio huko. Kadhure, ulizaliwa huko, uli grow kama watoto wengine, ulifika education yako ilifika wapi? Ulifikisha wapi education yako huko Meru? Mimi nilikuwa Meru kwa wazazi wangu. Na nilizaliwa na nikakaa na mandugu yangu, mamangu alikuwa na saa watoto 10. Na wachichana wetu mimi ni mmoja mchana na mwingine mmoja. Wachana wangapi? Wawili. Wawili. Lakini wengine wote biana nane wote ni mandugu yangu. Na kukagua sasa wakati niliolewa nilikataa shule mimi mwenyewe, ni mimi mwenye kukataa yenyewe, sikukataswa. Ni mimi mwenye kukataa, siwezi kusema mamangu alikataa kunisomesha na baba yangu ningeendelea tu nikisoma. Kwa nini ulikataa shule Kadhure? Kwa sababu unajua kuko na ndugu yangu. Kuko na ndugu yangu wenyewe mkubwa, yani ule tunafuatana na yeye. Na alikuwa kirasi, tulikuwa kirasi 7 sisi wawili. Sasa mamangu akakosa nini? Wakakosa pesa ya kuendelea. Ningeendelea hata mimi ningeendelea na masomo. Na nikamwambia kwa sababu huyu kijana ndiye anawezekana asome, atatusaidia baadaye. Nikawaza zule hapo, nikaolewa na huyu kijana alikuwa anaitwa Mushiri. Hata kwao tulienda tukakaa kidogo, akakataa tukae kwao. Tukakuja mpaka tukaenda Igembe huko. Wacha ni kucut short kidogo. Kwa hivyo ulifika class 7. Class 7. Class 7 ndo uliolewa na Mushiri. Na Mushiri. Mushiri ndo bwanako sasa, baba ya watoto wako. Kabisa. So mlitoka Meru ama mlienda wapi after amekuwa? Aliniolea. Unajua akakataa kunibeleka kwao kwa wazazi wake. Unajua mtu anakuolea, mnaonana, mnapendana. Anakataa, anakuwa na vitu tu na anatoa yeye mwenyewe, anatolea watu wazazi vitu. Mzazi wangu kimuuliza akasema ana baba. Ana mama. Sasa lakini mama yake ako wapi?
ako mama yake ako lakini akasema baadaye ana unajua mimi nikasangaa sana kwa nini ana na sitabaya sema mzazi yako sasa akakataa tuende huko kwao tukae venye alikuoa alikupeleka wapi na kuambia tu aliniolea tukiwa Meru Meru na tukatoka Meru Tigania tukaenda Igembe huko pale kunaitwa Kifuko na pale nikatakatii panga hii panga hii alikatakata sana sina hata njizo hakuna na mkono unaona ilikata ikakufa na mguu tulikuwa mbele alinitoa Tigania tulikuwa hapa Ngodone tukakomboa nyumba Ngodone hataki tukae kwa wazazi wangu tukakaa Ngodone tunakomboa Ngodone nyumba tukakaa tukasaa watoto kabisa nikasaidia hata watoto hapo Ngodone wazazi wako walisema aje wakati uliolewa uliacha shule ukaenda kuolewa si waliniambia niende tu si hivyo msasi akona shughuli na mchana wacha wa mama wa Meru walikwambia uende vizuri ama walikufukuza ama walifanya nini wakati wa kuolewa mimi nikwambia kwa nilikuwa na niliambiwa niende tu tufuatane na mzee wangu sasa nitafanya nini kama unaambiwa uende sikutaenda Sini ukweli? Sikutaenda? Okay. Na hapo tukasawa watoto wetu. Na hapo watoto wetu baadaye ikakuwa shida inakuja. Haya, so ulipata watoto wangapi na Mushiri? Mushiri niko na watoto wake wanne. Vijana, wasichana, wachana wawili na vijana wawili. Sasa ilifika wapi? Venye mlikuwa mmeoana maisha ilikuwa aje? Maisha yangu na yeye. Unajua tulienda akanifunza kazi. Niliona kama tutaendelea vizuri kabisa. Kazi gani? Tutakaa. Akanifunza kazi ya kutengeneza kuchomelea mitungi. Birai. Akanifunza kazi ya kutengeneza majiko. Alikuwa anaundanga hata matangi ya maji. Nikaona mtu tutakaa vizuri. Kwa sababu ndiye aliniambia tawachana shule. Kwanza tuendelee na kazi. Sasa hapo baadaye si ndiye alipinduka. Maisha ilikuwa sawa kabisa mwanzo. Ilikuwa mbele ilikuwa mzuri sana. Hata kikombe tulikuwa tunakunywa chai kikombe moja. Tunakula kijikombe moja sakula. Mapenzi. Laugh. Kalikuwa ka laugh too much. Sasa baadaye alipinduka. Unaona ule mchana wa ule anaitwa ule wa 96. Huyo ndo firstborn. Ndio hapana. Huyo ndo wa mwisho. Ndio wa mwisho. Kwa mwisho wa 97. Hao wawili hao wanafuatana hao wawili. 1997 1996. 96 hao huyo 96 ndio alianza kuvuruta bangi na kukunywa changa nyingi sana. Bangi. Msichana. Huyo baba yao. Oh, baba yao. Sasa nikaanza kumuuliza. Sasa ukikunywa hivi tena tunaendelea na kazi hivi kweli? Si tutateseka sana. Si hata watoto watakuwa chokora. Mimi nilikataa niendelee na masomo. Sasa mimi na nikakupenda. Si tungeendelea tu kama ni masomo hii watoto wakuwe sawa kwa hii kazi yetu. Uacha na hii vitu uokoke upende Mungu kweli. Aliniambia hapana. Hiyo niko naye natumia ni sawa. Sio mbaya. Sasa utafanya nini? Hakuna. Nilikuwa nikimwambia mimi nitaenda nikuache tu. Si ni kweli kwa sababu unanitesa. Kwa sababu alikuwa wakati anaondoka anaenda akakunywa pombe yake. Akikuja njoni ananipiga, anachukua hii vitu yote anamwaga nje. Anampunguza hata na watoto. Kupiga sasa. Natoka nje natupo na watoto. Na mbele alikuwa mzuri. Hao watoto wawili wa kwanza. Hao wawili hao wanafuatana hawa. Aki alikuwa mzuri sana. Lakini kwa hii nyingine wawili hawa. Ndio ilikuwa vita. Ndio ilikuwa vita kubwa. Ndio nilianza kupigwa, kwanza kuteswa ya mwisho 97. Mboni kwa sababu nilikuwa napiganga hata nikiwa na mimba. Napunguza na hata nje. Na huku wairudi kwenyu, huku waifikiria urudi kwenyu. Najua nikirudi kwa watu babangu na ananiambia rudi. Napigwa hata damu inatoka na makamazi, na masikio. Nikirudi babangu ananiambia rudi, kama anakujia mimi. Akakuja kia analia, nisamee, nini, sintarudia. Ya mwisho hii, ya kukatakata ya mwisho. Mboni kalikuwa na miezi ngapi? Mbili. Miezi mbili. Unajua mama moya niliondoka nikaenda, kliniki umbeleka aenda andungwa sindano. Yaani kuenda kundungwa sindano naye alikuwa mimi bwanangu alikuwa anafikia nitakuja kama saa 8 saa 9 nikaguya saa 6 saa 6 yenyewe alikuwa anafikia nitakuja kama saa 9 saa 8 saa 9 hapo mimi nikaguya saa 6 nikamkuta akona mchana wa form 4 kwa kitanda yangu kwa kitanda yako ni kumuuliza swali kwa nini unalala na mtu mwingine kwa kitanda yangu kwa nini na najua niko na mtoto ananyonya aliniambia
hiyo kitanda ni mimi mwenye kununua. Hata nikilala ni sawa. Mm. Chata ni mwanamke kama wewe. Mm. Nilimwambia sasa vile utafanya, mimi nitakuacha nikuacha na yeye. Niende nirundi kwa wazazi wangu kwa siku ulituma nikawaza hata shule. Nikaendelea nikesoma nikemaliza. Hata kama wazazi wangu tena wako kwa na pesa yenyewe ya kunisomesha, lakini ngeendelea na masomo. Na masomo. Ni ukweli? Mm. Sasa ndiye alinimwambia nitaenda nitakuacha. Kumwambia nitaenda nitakuacha. Mm. Aliniambia kuliko utoke hapa. Uende. Hey, tabaye nikuwe na njiwe. Unaweza taenda oleo na mwanamume mwingine. Na mimi nakufunza kazi yangu. Unaona kwa ile hii ilikatwa hii? Alinikatakata nikuwe nalala kwa kitanda. Hiyo usiku. Ulikuwa usiku. Siku kwa tayari ati nitauoa mimi. Mm. Mm, eh? Hey, sasa unanipea hata kanjake tikama. Sikia baridi. Asante. Mm. Mkono inaweza ingia hapa. Mm-mm. Ingia sasa kwanza. Ingia sasa. Ah, ingia sasa kwanza. Okay. Ina iko sawa itaingia. Mm-hmm. Guys, tume change the location because of mvua, of which ni baraka. So, but story tutaendelea nayo, niko hapa na Kadhure. Kadhure, oi. Tulikuwa tumefika pale, ulikuwa unatuambia marriage yako ilikuwa mzuri. Hey, lakini ilikuwa ikafika mzuri mahali bwanako akaanza kuvuta bangi bas, na kukunywa changa. Bas. Hapo ndo akaharibika, alikuwa anakuja na kuchapa. Kwa wakati napunguchwa na watoto ni nalala nje. Hata nikiwa na mimba, napigwa na unajua mtu ako na mimba aweza kapigwa. Si ni kweli? Yeah, mama anapea, anazikaa nguo vizuri. Nakwambia kuteseka na teseka. Na nikirudi nikienda kwa wazazi wangu hata saile napigwa hivi damu inatoka na makamazi. Wazazi wangu tu anashughuli ananiuliza. Mm? Wazazi rudi. Sasa, ilifika wapi sasa? Ati ulitoka wa, ulitoka hospitali kupeleka mtoto adungwa sindano. Adungwa sindano. Uh-huh. Sasa mtoto kundungwa sindano. Ni karundi. Kurundi nyumbani unajua nilikuwa naondoka saa 2. Saa ile watoto watu wanakuwa nga wengi kliniki ya watu wengi. Kurundi bila nirundi nikakuta mzee ako na kachana ka form 4 kwa kitanda yangu kama jirani. Sasa kumuuliza swali kwa nini? Na nikitandangu na nikona mtoto na nyonya. Na sio mzuri kweli. Sio mzuri. Ai, hapo tabu ilikuja kubwa. Hapo. Hapo. Alafu andae, unajua tulipiga kaya na yeye. Na nikamwambia hata mimi ulinitoa shule. Ningekataa kuolewa, ningeendelea na masomo. Hata mimi ningekuwa sahihi na kazi. Ningekuwa mzuri sana. Kwe. Sasa hata mimi nilikuwa mzuri kama huyu mchana. Hata ukimzaa, hata akikuzalia mtoto. Sai kama unamweka mimba. Si atakuwa kama mimi tu. Si atapachuka kama mimi tu. Iko makosa niliongea hapo? Hapana. Oi, hiyo ndio ile tatabu aliniambia wewe unaweza toka hapa kesho, uende kunipeleka kwa wazazi wake. Uende kunitangaza kwa wazazi wake. Okay. Kutavae nikuwe na ndiwe. Nikasikia kitu kama hiyo. Kaona hiyo ni bila na soyanga kuniambia kila siku ataniwa lakini aniui. Ah, nikaona ni ulevia? Ulevia yake. Okay, baadaye tukakaa hapo. Akatoka ya kaenda hivi akarudi tena. Kaniambia tena pole nisamee. Hata Yesu alisamea wale walimweka msalabani. Ndio iko ora ndero. Yesu alisamea wale walimweka wapi? Msalabani. Ndamurekerani. Ona urango kaina wako kwenda kuthie. Ukamsamehe. Nikamsamea. Nyumba ilikuwa ambao. Alitoa tunyuma alituli njia konji. Akakonga kongea karibu na kitanda. Chuna pande hiyo tilikatakata ile ini. Tuna laini ya chini yote iko sawa. Ilifika aje sasa na amekuomba msamaha. Bila aliniomba msamaha. Tilimsamea. Na akaniambia hapo sasa vile tutafanya. Nitaondoka niende nikutafutie unga. Na kutoka hapo ilikuwa siku ya Jumamosi. Na kesho tuende kanisa amsaidie kwa maombi. Niombewe na niwache pombe. Unasikia? Mtu akikwambia hivyo utakataa kweli? Si lazima kwa sababu ilikuwa Jumamosi. Naona kweli hata kesho tuende kanisa. Aokoke apende Mungu. Na mundu renda ngai ni wega muno. Katigu. Niguo. Ku musamea kwangu aruta tumare to ile iguru. Aringa ringire kuena itanda nyumba ilikuwa ndogo. Anje ira atiriri. Sasa
Ntakuya. Sa ile matala ntakuya. Usifunge kama nitachelewa pale naenda. Usifunge nyumba na konji. Rudisha mchana mlango na tujumali tungapi? Mbili. Tuili. Okay. Tawa nima na niwega. Na ni muthuri wako na ni athia na achoka. Si ni sawa? Akanitisa panga. Nikampatia. Akanibe leta ile nia kunoa. Anora ke banga. Anatengeza panga. Amekwambia ananoa kwa nini ama ananoa tu? Si atembea naye kwa sababu inaweza kuwa iko kamuti atakata nini? Oh, kanata hiyo. Kwaje tena niko na katoto hapa kandogo. Si atandeta tatukuni? Si ni kweli? Hoko na de kumbe ndike banga ndio wekiro. Mimi nikamzamea akaondoka akachukua nia kanoa akanirudishia tena nikarudisha pale liko na kaanga temi yake banga. Okay. Aliniti satosi. Kachuba kakuleta mafuta ta. Kwa sababu huko tuko hakuna stima, tutumia stima tunatumia nini? Mafuta ta. Tulikuwa tunakomboa nyumba tio kwao, tulikuwa tunakomboa nyumba ya kukomboa. Unajua nilimpatia kila kitu, akaondoka akaenda. Sasa vile nilibaki, nabaki nikiimbia Mungu, nikisema Mungu asanti kwa vile bwanangu anataka kuokoka tutaenda hata kesho kanisa. Kumbe tadhi iko. Kumbe kifo kitakuja au siku hiyo. Mimi nikaongoya yeye masala aliondoka kaenda nikakaa masala njoni sasa naongoya akuje alete ngani pio ugali niambia chamucha maji si mimi naweka maji kwa jiko hakuna simu ilikuwa inatumia hapa mbele hapa hata ile anka muringira muria weko kana nokete kana ate niuma mimi alikataa kuye nikasema kwa sababu nikaa nakaa mpaka na chamucha maji mpaka naona ikutukuni tutaicha tule tukua hapa tena anakataa kuye mpaka saa 4 sa usiku na ni mchana hata nakaa bila chakula na hata watoto wanalia sana. Mimi sasa nikasema sasa nilale. Watoto walilala njua ya njaa. Kulala vile nilala katoto sasa nikalala hivi unaona pande hivi hivi ikakataa. Singizi ikafanya nini? Mungu hataki nikatoe mkono wa kulia. Unaona hii mkono hii? Mkono hii iko sawa hii. Mungu akuwa anataka nikatoe pande hii nikapinduka hivi. Kupinduka hivi nikasikia na singizi. Unaona kichwa? Utakuwa unalala yeye tena. Ukalala. Nikalala. Mtoto wako chini ya mkono wapi? Hapa. Sasa vile nilala, bwanangu alienda kumbe alienda kachunguka. Alienda masala njoni anakuja kwa ukuta. Lakini sijui. Mimi nafunga mlango. Kwa sababu namuongoa hakuna akuji. Karudisha nikaweka ile tuchumare niambia nikongea na nifunge na tuchumare. Sikufunga na konji. Uone wa ujinga ni ujinga. Kwa mama wanaambia ngo kitu na wakasikia. Na wanafanya. Na wanafanya vile unaambia na mzee wako. Kama unaambia usifunge na konji, urudishe mlango na tuchumari. Si ndio utafanya? Kurudisha mlango na tuchumari, nikiwaza unamuongoa na kataa kuya. Chingizi inasika sasa mimi. Bila lala hivi ikakataa chingizi hakuna. Mungu hataki nikata mkono gani? Ndio. Hii mkono hii ndio inanisaidia hata kubai. Unaona hii kushika kitu. Lakini ilikata ilikata ikakufa hii. Unaona mkono hii ilikufa? Hakuna mkono sina mkono na njiso hakuna mguu. Nikapinduka hivi nikalala. Bila lala mtoto ako chini ya mkono wapi? Hao wengine wako kitanda yao. Mzee alifungua mlango polepole sasa ile anachikwa na chingizi. Akafungua mlango polepole akaingia. Kuingia akanifungua. Si ananifungua mlangati. Naondoa mkono juu. Ai, nafunga tosi kwa sababu iko tosi ananimulika naye. Niliuliza, "Ai, ni nani anifungua na ananiambia nifungue mlango?" Akaniambia unauliza swali. Mjinga wewe. Si nilikwambia atakuwa saile masaa saa sita hapo. Kusikia ni mzee nikaona hakuna kitu kingine nitafanya. Kwa sababu ni yeye atakitaka kuniua ni mimi ni wake. Na tena hao watoto ni wake. Nikamwambia kama ni wewe sasa unataka kuniua tuombe Mungu ni kwa sababu watoto shule taabu. Mkono zilikuwa juu nafunga tosi. Pakakonga mkono wako kata. Akukata ikakatike. Lakini kuko na kalama kidogo hapa. Si unaona iko kalama hapa kidogo? Si unaona iko kamblaki kidogo hapa? Si ndio aka? Si ndio aka? Akakonga konga lakini hakukata hii. Kwanza nipige nduru sasa niite watu. Mkono ikaanguka hii. Oi! Akakata panga kutoka hapa mpaka hapa. Wacha sasa nisikie hapo panga inaingia mpaka wapi? Si unaona hii nyama hakuna? Kwa jicho. Hakuna njiso ilienda. Unaona? Kupinduka hivi alikatia hapa. Akitaka kukata tu ice nisikie na jicho hata moja. Kulalisha hapo chini akakatia hapa. Akitaka kukata wapi? Shingo. Akakatia hapa. Akakatia hapa. Akakatia hapa. Si ndio hii alama? Si ndio hii? Mimi naongea uongo? Si ni ukweli? Akakata tena si ndio hii panga? Hivi ndio iliua, hivi ndio ndio hii. Alitoa kakichwa kandunga hii. Ni alama au ni alama? Ni alama?
Nyalama. Nyalama? Mm. Vindole, si unua inakufa sio kama hii? Mm. Ebu angalia ina hii. Si unua vindole iko sawa hii inakufa? Yeah. Bundo, ata hii vindole ya mkono, si unua mkono inakufa? Mm. Pande moi hili uo yote ikaisha. Mii nikakufa nikabeba na watu, nikabeleko wa sibitari. Kubeleko wa sibitari, sibitari ya... Ya huko hospitali ya Maua. Baada amefanya hivyo sasa umeshajisahau ama? Mimi sijui sasa hapo hapo kutoka hapo sasa sijui. Uh-huh. Sijui. Na unajua saa ile nilipiga nduru mtoto huyu anaitwa Bonika la kandogo haka mm-hmm. kanakunywa kanaondoka kanakunywa damu ina teremkia hapa. Mimi kutoka hapo mimi sijui bila iliendelea. Ndio mamangu alipelekwa hiyo watoto. Mtoto huyu alipelekwa hospitali. Akaenda akaoshwa hiyo damu. Hiyo ilikuwa kuingia kwa tumbo. Mm-hmm. Kakarundi tena kakapeleka kwa wazazi wangu. Mimi najua nani niko hapa nakufa na peleka moshari kwa maiti. Mimi nikufa kabisa. Nipeleka moshari kwa maiti. Hata ukienda sasa hivi vitara mimi utaambia hiki kitu nakwambia siwaambie uongo. Ni ukweli. Nipeleka kwa moshari. Moshari nikaingia huko huko huko. Si nilikuwa nakufa kabisa. Hebu mtu kama anakatwa matumbo inatoka uko wapi? Hiyo kupeleka huko ninkalalisha huko. Siku ya tatu ya nne nikatolewa moshari nikapeleka kwa. Na vile nilituma nitolewa moshari nini? Ile ituma nitoka kwa hii kaburi kifo. Yesu anaweza. Na ule anampenda Kristo niendelee kumpenda milele. Mama moya alikuja wananyuke. Mm-hmm. Alitoa chana tano juu ya mchana wake. Nilikuwa natangaza kwa redio. Mimi nikaonekana hata kwa TV ni vile yenyewe watu hata ikikuja inaisha. Ikikuja inaisha. Si ndio naona kama hivyo? Mm-hmm. Sasa mama kutoa maiti kuona roho yangu napika akaitana akasema ni akasema aende aita daktari. Hata daktari yule mkubwa wa kutoa huko kwa huko ule alikuwa anasimamia. Meru, unasakua kwa huko hospitali. Ni vile nye dakaa miaka mingi vile kuenda huko kumuona. Na kuambia, nilitolewa mosari, nikapeleka kwa hondi. Na ule alitoa nitajitani. Walijua aje kufa. Mimi, vile wajua vile achia kufa. Sini mama alitana roho inakonga. Roho inakonga. Vile tumbo ilikuwa inafura pandei na pandei. Matumbo ilikuwa inapinywa. Ilikuwa inapinywa na wengine huko. Alafu, daktari alimwambia huyu mama mwenye kunitoa huko. Endeni huyu mtu akifuka akiwa mtu mzuri kama hata kuwa mwendazimu au mjinga. Kwa sababu hapa alikata ni kwa akili. Tamwambia kuya kusalimu. Sasa hivi mnaniona niko hapa. Mimi niko na azimu. Mimi ni mwendazimu my brother. Si mimi niko sawa. Ile sina tu ni mkono wa kujitafutia. Ile tu sina tu ni jiso na mguu. Kwa sababu hata sasa nikikimbizwa siwezi kukimbia. Mm. Kubeba mizigo hata kubeba mizigo siwezi kubeba. Mm. Kwa sababu mguu ilipo iliharibika. Kibarua siwezi kaenda kwa mtu. Mm. Si ndio kweli? Mm. Siwezi kaenda kibarua kwa mtu. Sasa mimi nikaa hivyo, nikalala huko nikatolewa huko, nikapelekwa kwa kondi, baadaye nikarudi, nikapelekwa nyumbani. Kwa sababu nilimaliza miaka mingapi? Nyumbani kwa wazazi wako. Mieri ethatu mbere, mieri ethatu mbere, miaka ile thibitari, mbere ndaikaria mieri ethatu, ndiriaga, ndiunyaga, mi sikuli sikunyi, nawe kwa mpira wa maziwa, mpira wa makojo, mpira wa maziwa, mpira wa makojo, likaa 3 months, Yesu akaanza kuniongeleza, na baadaye nikatolewa mosa nikapelekwa kwa odi. Nilisikia iko kitu kinakuja wapi? Yesu aliniambia hapo ndio wakati wangu wa kurudisha wewe, urudi tena. Nikatolewa kitu. Nikatoa mimi mwenyewe, mimi, nikasikia iko kitu kinanifunika hapa, pumzi, mobira, pu, nikatupa. Kutupa mpira, daktari nani ya makoyo, nikafuruta, nikatupa. Sasa kuliko niharibu hii kichwa pande yote inachono, nikachikwa mkono hivi na daktari. Nikakaa tena miezi, miaka mingapi, miaka miwili. Nikaanza kuanza sasa kuona watu, kujua watu, nini, nikaanza sasa, nikakaa hivyo, ndio baadaye. Kaanza kurudisha fahamu. Fahamu, ee. Ndio sasa kurudishwa, nikarudishwa, nikabeba, na kiana yetu anaitwa kunyanga. Hata ukiteka namba yake ya simu, niko naye hapa. Mm-hmm. Na sasa kukupea, akwambia ukweli. Babangu alikuwa, wee, ni vile watu anasemanga, mama, nikuambie my friend, ni mateso, mateso anateseka. Matata na mimi nateseka mingi sana na watoto wangu. Nilikuta ukianangu anaitwa Mboni anafura tumbo hivi. Nywele inakuwa white. Yellow. Kimwili kinakuwa hivi. Hata wengi wale wanajua wako huko wingi siwezi kaongea uongo. Wale wanajua wale wa Ngondone wanajua. Mimi mwenyewe nilikuwa naisha mwili hakuna. Babangu alichukua nini akanichukulia watoto akanitoa pale kwa barabara. Na watoto kwa sababu nilikuwa nakaa tena miaka 2 nyumbani.
Wakaniambia mimi namutesa natuma ati nikae hapa na watoto. Mimi natuma nikae hapa na nini? Na watoto. Nikamuuliza baba sasa si ulikula kitu yangu? Si buli niuza. Kwa hiyo kia na kanyali nyolea. Na mlipo mwanako alikuwa ameleta mahari. Si alikuwa anatoa. Sasa kama mlitolewa kitu yenu, sasa hata watoto wangu si mungekuwa mnawazibulikia na mkanishughulikia. Oi, baba goli mpungusa na mamangu akanitupa. Nasikia? Nikatolo nje. Nikaondoka nikaenda nikilia mazozi mpaka Ngodone. Huko na mzee moyo wa Ngodone. Alinichukua akaniambia, kaa hapo, akanipea hiyo nyumba yake ilikuwa ya mabati. Akaniambia lala hapa leo lakini nataka pesa ya nyumba. Nasikia? Mimi kukaa hapo bila nilikaa. Nikaondoka nikaenda kesho hii kesho Kenjai. Si Kenjai inakuwa ngapi siku ya Jumanne? Kulikuwa siku ilikuwa Jumaa. Inakuwa nga Jumaini na Jumamosi, Kenjai na Alhamisi. Sasa nilikuwa napungusha siku ya Jumaa. Siku ya Jumaa. Jumamosi nikaenda Jimina la kwa hiyo mzee. Kesho nikaondoka nikaenda Kenjai. Kenjai watu waliniona kabisa mami, hata wale wote wanaweza kuniona kwa ni kabisa hata hai. Mungu alinipea blanketi, wakanipea nguo za watoto. Kutoka hapo ndio watoto wangu walianza kurudi sasa watoto sasa wa watu, wa mtu. Unasikia? Mtoto nikitoka na wote hakuna ile mtoto alikuwa na kabuo kakubaa. Unasikia? Na lakini sasa wanavaa nguo ile natoka naye kwa hata hii nguo za kubeba na mtu. Sikwambii ni yangu. Hii nguo ya kupewa na mtu. Si una hata sasa hivi unaniletea hii sasa navaa hii. Na pia yangu. Mimi sina mkono wa kwenda kibaro. Makao sina kukaa. Babangu alipea watoto wake ubiana aliwapea chamba wote. Hakukua na eka mingi ni eka mbili. Akawapei watoto nane wote akawagia. Lakini miaku nikagia hata kale mina salala hata hivi leo. Hapa kama hapa mina keti hapa. Uwe peki yako ndo kupewa shamba. Tuisi wawili mchana ule wetu dandangu. Wachana we. Dandangu na mimi. Tukupata. Hata ya kipungusha na bwanake na kuwa anakuda tabu tu. Sasa mimi makao yangu aku. Nakona. Sina makao. Sasa naulisanga nikaulisa. Naezanda wapi? Nisirigari gani naeza kunisaidia? Kanategu. After umetoka huko kwa wazazi wako ama after umefukuzwa, ulijaribu kuulizia bwanako ako ama hayuko? Nilikuwa naambiwa nikiwa kwetu nikaambiwa bwana yako aliniua na alijiua, alienda kwa mzee anaitwa sio anaitwa yuko Egende. Nikusahau unajua kukata ni hatari. Huyo mzee ako juu huko, ako juu ya Kipona, pale kunaitwa Kipona. Juu ya Kawiro kwanja. Ukiwa kama unaenda Kengo, mandu yangu ndio anaanza kukuambia. Hapo ndio alienda kajiweka kamba kwa chingo. Akajinyonga. Kuniua na kujiua. Tukawa watoto mpeke yao. Nikupelekwa hospitali kurudi. Bila nirudisha kwa wazazi wangu nikuta watoto wangu wanapelekwa kwa wazazi wangu. Si hiyo tu. Sikukua mchina. Sina mzee. Haya, ulijipata aje uko huku Mbaroko? Bila nilikuja Mbaroko hapa. Mungu alinitoa nyumbani. Kama unataka kujua nini natuma nikuwa hapa. 204. Nikabeba watoto wangu, chini huko Ngodone na kuambia nilikuwa napewa na ule mzee. Si hata ule mzee nilikuwa nakosa pesa yake ya nyumba. Mungu akanitoa, nikaona mzee, nikaomba mzee mwingine na bibi yake walikuwa kwa nduka. Kaomba pesa kufanya nini? Ya kutembea. Kuko na pani, nikawaambia iko pani naitwa. Huko Eldoret, aki ukweli. Na huko Eldoret ndio nilitoka nikakuja mpaka hapa. Ni 204. Nikaondoka na watoto wangu. Nikapewa na huyu mzee nikamwambia na bibi yake. Nikamwambia nikienda huko naweza omba watu hii pesa na nivurudishie. Unasikia? Nikapewa hiyo pesa. Nikabeba na gari kutoka Mero mpaka Nakuru. Tukala Nakuru hata ugia nangu akiwa kama angekuwa hapa sasa angesema. Tukala Nakuru. Tukakomba ile lonjini ya kulala. Tukalala kesho tukaondoka tukaenda mpaka Kericho. Eldoret pole. Eldoret. Alafu baadaye mimi nikahubiri, mimi ni mhubiri na hubiri yangu naye na Mungu na siwezi kaweka Mungu kando. Nikahubiri Kericho. Nikahubiri Eldoret, Kericho, Kisii, Kisumu, Naroko. Toti Kibometi. Unajua kigio yote. Mimi ni mtangazi neno la Mungu. La Mungu. Alafu hapo 207 pita ikakuja. Ile inatuma nikuwe wapi? Hapa. Si ndio unauliza? Huko tukapunguzwa sisi yote karibu niende kanisa ya Kiamba kuchomeka. Sikuenda Kiamba. Nilikuwa nakuwa hapo Mairine. Sikuenda Kiamba. Nikaenda nikaingia kwa
kwa polisi. Mm-hmm. Tukakaa na watoto wangu. Shundwe alikuwa anasomesha na yule msichana anaitwa Muli Shundwe. Ule Lewa Shundwe. Mm-hmm. Si unajua Lewa? Mhm. Ule Elondreti. Elondreti. Mbona si unajua hiyo Lewa Shundwe? Nilikuwa nachukuliwa watoto kwa sababu sina uwezo wangu. Hiyo mm-hmm. msichana alikuwa ananichukulia anaitwa Kibuchoa Keino. Unamjua Kibuchoa Keino? Mm-hmm. Hata ukienda huko saa hii utapewa barua sawa. Niko huko. Walikuwa nasomesa na Kibuchoa Keino watoto wangu. Si alikuwa ananiona vile niko akanichukulia. Mm. Alafu tu sasa nikupiga hapo bibi wa Kibuchoa Keino akaniletea akaniita. Akanitafuta akatuma polisi akanitafuta. Nikaonekana niko kwa hema. Niko pale kwa polisi. Mm. Alafu andae tukabeba akaleta watoto wangu wapi kwa polisi hapo niko. Mm. Tukabebana tukaenda Chongi Raudi. Si mnajua Chongi Raudi iko? Songi Raudi 207. Mm-hmm. Songi Raudi tukakaa na watoto wangu 207. Songi Raudi tukakaa nao. Mzee mwingine akanichukulia watoto. Anaitwa huyu Mukamba. Anaitwa nani? Mm-hmm. Muli Shundwens. Uh-huh. Tena Muli Shundwens huyo akanichukulia watoto akaenda nao huko Ukambani. Mm-hmm. Watoto wangu wakasoma. Baadaye kumaliza wote alimaliza. Mm-hmm. Lakini hakuna yule alipata kazi. Huyu kumaliza hii kirasi hiti, si anakuwa njuu sana. Musa akasema hapo nakusomesea ni sawa. Kwanza ikae wapi? Nikaambia kijana sasa baba, kwa sababu unaona mimi sina uwezo wangu wa kusomesha ende university. Na inaitwa university. Ona vile utaongea na wale unajua wazuri, uone kama atakusaidia. Aki, huyo kijana kama angekuwa hapa angeeleza nini. Aliongea na mzee mwingine akamsaidia. Huyo naye mzee alikuwa Mungereza. Mm-hmm. Baadaye mtoto kupiga hapo, si ni university? Mm. Ai, huyo mchungu alimtupa. Saa hii tuko na wewe mtoto huyo ako nyumbani hapi? Hapa. Uko na watoto wako wote hapa? Watoto wangu wote hapana, watatu wako huko Meru. Mm-hmm. Wawili nao wako niko nao hapa. Kwani kuna watoto watano? Si mimi ni watoto wanne. Wanne, wawili. Niko na hapa. Mmoja, watatu wako. Watatu wako huko. Si ndio nakoeleza? Okay. Sio watoto watano, sina watoto watano. Wangu ni watoto wanne. Mm-hmm. Lakini hii mchana moja ako na watoto. Mm-hmm. Ako na watoto wake. Mm-hmm. Hata aka kachana kengine. Kako na watoto ka unajua watoto wake naye alikuwa anaolewa pale na kijana mwingine akamtoa shule tena. Hiyo mchana wangu. Haya. Kabila, nikuulize swali kidogo. Uko na brother na sister, si ndio? Brothers na sister. Mimi? Uko na wao. Hakuna hata mmoja ashawahi kutafuta. Hakuna. Hata kwanza, hata usaidizi. Hakuna. Oi, ko. Mna survivaje hapa na huyo mtoto wako? Mimi naondokanga hivi mami, acha nikwambie hapo. Mm-hmm. Naondokanga nikiondoka nikaenda kwa watu. Hata iko mama alikuwa hapa sasa yule anatoka. Mm. Aliniona nikiwa kwa gari. Mimi mnajua mimi ni mvivu na uliangianga watu neno la Mungu kweli na watangazia vile Mungu aliniambia. Mm. Enda sema hii na hii na hii na hii. Imagine na nikawaambia tu ukiona utanisaidia unisaidie sawa sana na mtabarikiwa. Mm. Uko na kabalo hapa hospitali ya Nairobi. Mm. Lions Eye Hospital. Mhm. Nilikuwa naenda hospitali nikatumwa huko Nairobi. Tuna ndio hii barua. Hii ni Lions Eye Hospital. Mm. Lions. Wanataka pesa mingi hapa nyuma sana. Maelfu na maelfu. Nikaambia hii njuzi, nikaambia watu huko kwa hii nini tulikuwa, kwa hiyo gari. Mm-hmm. Hii tu please muone kama iko kakitu utanitupia hapa. Mm-hmm. Niliona watu wote akitoka, pa, hakuna hata shilingi. Na chuyo peke yake, pahali nyingi. Mm-hmm. Nikiondoka niende pahali nyingi, hakuna kitu napatanga. Mm-hmm. Sometime nalala na watoto na njaa, hivo. Na huyu kijanangu nalala na njaa, hivo. Sasa huyu kijanangu iko kaka, alikuwa, siyari aliyekosa maneno yaseko ya university. Mm-hmm. Siyako nyumbani hapa. Kuko na Mungu ni wanjabu. Niliondoka na hii kabaloa hiyo kwa sababu nikiomba hii nikiomba mtu na hii. Mm. Napata. Nilipata ile kachiringi nilipata kidogo. Nilimundia ile kitu alikuwa anataka. Mm-hmm. Hii ya kufinya. Lakini kuko na vitu vingine bado inakosekana. Kama angekuwa na hii na kama angemaliza hiyo kitu hiyo. Mm. Kama angemaliza shule. Apate barawa yake. Mm. Hiyo hata akikosa kazi ingine. Mm. Anajitabutia nae sakula. Mm. Anajitabutia nae makawa yake vizuri. Nae enyewe sine uwezo wangu wa kumusaidia. Mm. Si alitoka akumarisha university. Mm. Akumarisha apate. Apate digiri hile ni yake. Digiri akona. Akona digiri ngapi? Mbili. Lakini
aku ana barua kupewa barua ya kutoka shule hii sika utaona ule mmoja adhiria vikurua kae hiyo barua eh si ni kweli hakupewa kwa nini hakupewa hiyo si ni kama hakuna pesa oh the school fees hapo ni clear eh kanani hata kama angekuwa na hiyo hiyo angekuwa naye hata sasa hiyo angekuwa anasimama kazi vizuri sana kwa sababu hata sasa hiyo ukitaka kutengenezwa maneno na yeye yeye na ni mtoto wangu tu naona bado akumalisha hiyo nini lakini alisomea hiyo hii kwa computer. Si unaona hii computer? Yeah. Akona vitu hapa kwa akona ya Mungu alisaidia nikaondoka nikaomba watu mpaka akapata hiyo. Hiyo ya computer. Si ni kweli? Hivi alikuwa anataka kunuliwa niko naye hapa akona hapa nyumbani niko kwa hii kanyumba na kwamba ni vile kanyumba ni kadogo. Sasa hiyo kiana kama angekuwa na hiyo kitu hiyo ya kuundia watu vile wanataka hiyo mtoto angenisaidia. Yeah. Singeteseka. Si ni kweli? Sasa lakini nateseka sana. Ana uwezo sina uwezo wa kumsaidia kwa hiyo kitu apate. Hiyo barua hiyo kama ningekuwa na uwezo wangu singempeleka. Akaenda kapata. Si ni kweli? Lakini sina uwezo wangu. So hiyo bill ya hospitali ndio unataka kwenda hospitali kutengenezwa jicho. Hii bill ya hospitali Lance Eye Hospital wanataka 1,200,500. Si ndio hiyo? Sindi inaandikwa hapo 102,500. Eh, na mimi sina uwezo wangu. Ningeondoka nikienda kwa watu wanisaidia kasi bila wanisaidia. Siipati hiyo. Napewa tu kasakula na rundi naye kwamba tunalala. Si ni kweli? Hiyo kupata ni ngumu. Ni ngumu. Tena mimi makao sina makao yangu ya kukaa. Hakuna kazi ile naweza kuchema ati naenda kibara kwa mtu. Naishi wapi hapa? Naishi kwa nyumba hii kwa hapa si ndio niliwaambia hiyo kanyumba ni kadogo sana. Si unajua mama watoto hapo linikujia. Eh nika nyumba kani ni mno. Lakini hata ungeenda kama unataka tu tuende buone sawa. Kana tego. Kanyumba kani ni mno. Hapo ndo mnaishi na mtoto wako mwenyako huko. Eh ndio tunakaa kwa sababu analala kwa kiti na mimi kalala hapo. Kwa kitanda niko na katanda tu hata kama ni kadogo tu sawa tu. Au ile kitanda inaitwa kitanda si sawa. Kana ni ate. Kwa sababu nikilala na chini kabisa kompleti ni kuondoka ni tumjia pande siwezi kulala chini niondoke. Nikilala kwa hii kiti yenyewe kiti hiyo ka kiti. Hiyo kiti ni mama moyo alipea kiti. Naye mama huyu ndio vikao kama huyu mama ako hapa. Kwa hii nyumba yake itu kwa hapa saa hii. Ndio vikao huyu mama alipea kiti akaniambia mama chukua hii ka kiti kuliko ukae kwa nyumba bure bila ka kiti. Si abarikiwe. Kama huyu mama angekuwa na uwezo wake wa kununulia hata kachamba si angenunulia kama kao. Kuliko nipunguzwe kama sasa hivi napunguzwa. Si ni kweli? Lakini naye unajua mtu uwezi kaenda kuambia mtu nipe makao na ni mtu wa mbali. Na hapana. Kadhure, uko na simu? Niko na simu hapa. Niko na simu hapa. Watu wa Paris Mbudhia TV wangetaka kuna mtu atakutumia usaidizi wake. Ningetaka upeane namba yako ya simu ndio wajue venye wanaweza kufikia directly wewe mwenyewe. Simu yako yenye mtu atapiga hivi na wewe ndio utachukua. Aki unajua mimi nikisaidika hapo unajua hata kutoka kwa nyumba yako komboa kama hii yenyewe napunguzwa kabisa. Kupunguzwa. Kidogo guys, hapa kwenye tuko kwa hii location ni kwa a neighbor wa Kadhure kwenye Kadhure anaishi because we were not allowed kwenda kushoot kwa hiyo nyumba. Actually ametuambia anafukuzwa kwa hiyo nyumba. Yeah, so that's why tuko kwa location nyingine. Huko kwenye tuko si kwake, ni kwa neighbor yake. Yeah, just to make things clear. So Kadhure, ningependa upeane namba yako. Ndio mtu yeyote mwenye anataka kufikia na usaidizi wowote. Kuna mtu anaweza akalipa hiyo bili yako utengenezwe jicho. Kuna mtu anaweza amua kujengea nyumba uache kukodisha hapo kwenye huko. Kwa nalia kabisa kwa sababu kipunguzo ulale nje haki. Haki. Kuna mtu anaweza amua achukue mtoto wako mmoja ampatie kazi, at least upate mtu akusaidia. So ningetaka upeane namba yako pale. Tutaiweka hapo kwenye screen guys. Mtu akitaka kufikia, namba yenye anaweza kupigia kufikie nayo. Hata ukiwa na mkubwa, ukiwa na mkubwa kama ningekuwa na uwezo wangu kwa sababu alisomeza na watu yule father wa Katholiki. Naona hata mimi naenda Katholiki. Ni huko Meru, ako Meru. Father alisomeza huyu mkiana wangu first born akamaliza mpaka kidato cha 6 akakuwa sasa akupenda yeye mwenyewe kuendelea secondary. Lakini kwa kuingia kwa kusomea hii ngari maneno ya ngari alisomea. Alisomea ngari kabisa ndiye driver. Lakini ana kazi. Ako na license lakini ana kazi. Huyu kijana mdogo huyu unaona huyu kama angekuwa na kitu yake kama hii ya kujisaidia kama hii unakwambia. Kama ningekuwa na pesa yangu ningemsaidia angekuwa anateseka.
Ndio maana nataka sasa upeane namba ndio mtu aweze kupeana namba kwanza. Namba ni 072 64 72 527. Hii ndio namba yangu ya simu. Ona hata mtu akitaka ingine tu sawa niko na ingine. Rudia tena hiyo namba yako. 072 64 72 527. Nakuwa sawa? Kwa sawa. Mimi najua watu wa, wenye watakuwa wanaona hii story ni watu wako na roho ya kusaidia na utasaidika. Na the next time tunakutembelea tutakuja kwako. Na nikusherehekea sababu kuna mtu ako pale atakusaidia utengeneze jicho. Kuna mtu atakujengea nyumba yako wewe ukae bila kufukuzwa venye unafukuzwa kwa hiyo nyumba. Sawa sawa. Sasa na ukikuja kama nakuwa natolewa hapo. Naona hata hiyo ni diko na shida tu si hii mwezi kama hii mwezi nyingine takuwa hapo. Hii mwezi gani? Hii mwezi nyingine hii mwezi wa 11 si kama takuwa hapo. Si hata hii mwezi hii nilikuwa naambiwa toka. Sijali Mungu atafanya kitu. Mungu anafanya. Guys, mmesikia story ya Kadhure. Na it's a very sad story. It's a very very sad story and I know guys kwenye uko najua unaguzwa na hii story. Please, hiyo namba ya Kadhure tutaiweka hapo, contact her, mpigie any kind of help yenye unaweza msaidia. Unaweza chukua mtoto wake mmoja upatie kazi. Tumesikia kuna kijana amesomea driving. Tunaweza hata mjengea nyumba aache kufukuzwa ili the next time tunakuja kusherehekea kwake with good news tutakuja kwake na sio kwenye hatuwezi poa ruhusa ya kushoot. And also pia tunaweza mchangia hata hii bill ya hospitali atengenezwe jicho at least na mambo ikuwe mzuri. So guys, I don't have much to say. I would like to applaud our sponsors for today, Timeless Medical Spa. They're located at Lavington Mall, 6th floor. If you have any issues with the skin, please kindly contact them. Pia namba yao itakuwa pale ya Timeless Medical Spa. Utaweza kuwapigia and you'll be sorted. I think tutafikisha hapo our episode for today. Guys, kindly nawaomba penye tu huko ile uwezo tu kidogo Mungu amekusaidia nayo. Saidia Kadhure. Yeah. Na Mungu atasaidia. Na Mungu atakubariki kabisa. Kabisa. Yeah. Kwa sababu maandiko inasema tupendane, tusaidiane. Ukiwa uko dunia hii, uko Kenya, na bado Mungu hayakuita ukiwa na kitu saidia mwingine. Kweli. Ukiona ukiwa uko na chakula hata kidogo, gaia mwingine akule. Kweli. Naye Mungu atakuongeza miaka ukakaa dunia hii. Na utakaa vizuri sana. Unaona hata vile mnakuja hapa. Yeah. Mimi sikujua kama kweli tutaongea hivyo, nilikuwa nasema kwanza niwaze tu kwa sababu mimi naweza kuwa naambiwa na watu na hakuna kitu nasaidika. Na ni kweli. Hakuna. Utasaidika juu Mungu yupo. So guys, that's where we are going to end our episode for today. I would urge you, please, kindly. Mi niko hapa kwa ground na nimeona na amenionyesha zile alama ako nazo. Na ni ukweli hawezi akafanya kazi. Literally mkono yake haiwezi move the eye. And guys, it's so sad. But I know we are going to do something and we are going to get her out of this situation because God is there for us all. So thank you very much for watching Paris Mbudia TV and staying tuned. Kindly subscribe to our channel, like and share these stories so that it reaches many people as possible so that we can be able to help people in our society or other people who are going through situations in our society. I've been your host, Kenda Rispa, and until next time, bye-bye.
Thank you.